saya prep. Na wewe unataka kuja Kamega SQ, wewe unacheza nini buda mpaka urewind? Ambia, what? Just the condition. Yeah. Kambia, okay, for the passion of my art, I will rewind. Yeah. I kubalid. Nika rewind. Now I'm going to Kamega High School. Mi nitakana ni kwesi, metu kuko form 1, so ni under form 2. Kambia, you must rewind. Nikasema, I'll rewind. So na rewind, believe it or not, Easter. Na pelekuwa agriculture class. Unajua, it's either ags, agriculture or fine arts. What? Na pelekuwa kwa agriculture class. Naambia nini mbaya? Ati arts class imejaa. Ayayayaya. Nikaenda mpaka kwa ofisi ya principal. Kulikuwa na principal, alikuwa anaitwa Ashtiva. Not Ashtiva, it was Vodoti then. Then the deputy was Achepe, Mr. Aura. Na nikapigia tena grand. Maana mimi sasa mnanizungusha nini? The reason I've even laid down my pride hapa, it's because of art. Muna nipeleka, niliingia agriculture class karibu ni puke. Muna ikawa matawi ndani ya my exercise books. Unaambia mimi matawi, ati plant ni nini imekauka, unashindwa ni bangi nini. Mimi mazee nikasema hapana. I'm telling you the truth. Nikasema I'm not going into an agriculture class. No. Sasa kukatokea kesi. The art teacher is saying my class is full. I can't take any more students. So akaleta noma. It was another case. Wakambia, please, for the sake of this boy, just allow him. By God's grace, Mrs. Mushira akakubali. Kidogo shingo upande, lakini I respect her because alikubali. Akasema, now, Smith, come we see what you can do. Na mi I vowed in my heart. Nikasema, Se watanijua. Mi nakuambia, ushe piga pena na kisigino. Nikambia hivyo ndo nitapiga pena yangu yani nataka ni waso. Hey guys, where? Unanifundisha lingo hapo kisigino. Ndio hiyo bana. Yani hii pena sitaki kuipiga direct boss. Hii nataka tu statement FIFA ijue kuna player. Yani crossbreed ni hybrid, yani crossbreed ya Ronaldo na Messi. Yeah. Wajue. So ndio hiyo bana. I got into that art room. My friend nilikuwa nachora mpaka the form 3s and form 4s. Wanakam kustudy venye nina. What? I'm telling you the truth. Kama, si unajua uzuri comments watu wadanganyangi. Utaona kwa comments. Yeah, utaona sana simu kweli ama nadaka. Anajisifu sana. We. Ni kweli. Ingia comments wasi. Ingia ni comments. Kana danganya idea yu. Boss, nilikuwa na chora. Mbaki nilikuwa nafika prep time. Unajua kulikuwa na, that time I'm telling you there was no internet. Yes. So, this is 90s. Yes, not early 90s, mid. Mid-90s, also. Yes. Where seems to be early 90s high school? Yapana. No, me repeat. Na nime rewind. Yeah. So, nikiwa sasa hapo, mazee naangalia, ni nini nitafanya? Mazee wacha nichore, mbaka wasee watabue, kuna mchoraji shule. I remember, ilifika mahali sasa, all the lover boys, walikuwa kitakuwa nike mademu wao barua. Mi ndio naletewa calligraph. Nichore hizo calligraphy. Calligraphy. Yeah. Wacha niseme calligraphy. Calligraphy. Mimi nilikuwa msema calligraphy hapo. Mazee na chora hizo anambia dema alikubali. Aliona tu hiyo envelope akasema ndio. Aliona. So nikaanza kuwa na shida tena shule because sasa siulizi wazazi pocket money. Oh, because you're paying you. Si ndio. Kwani unafikiria mimi kuchorea atizo na kuwekezo ma graphics hapo na kufanya sare. Huu nacheza ni wende liko Photoshop. Mimi ndio niko Photoshop that time. So prep watu wana study, mimi niko na kuna intray imejaa envelope, by the way kuna envelope na full scraps huko ndani. So there was some which are special, unanua iko na Cupid amerusha arrow, dema amedunga hapo kwa hiyo kona, kuna rose flower imerukia butterfly, kitu vituka hizo. So mi nakuwa more creative, nazi twist kidogo. Mbaka naambiwa sayo, kisha maliza hivo, una spray. Yo kaka brute. Kaka brute. Brute mzei yao. Kifika huko mazei kona scent yako. Bas. So those are the things I used to do, my friend. Ikafika mahali sasa niko na shida, I don't know, si study because I'm just focusing on buying donuts. Donuts ilikuwa ya mababi. So mi niko zile mbuku mnaturingi hapa juu mnapatiwa. Mi pocket money yangu. Because I remember I used to charge 5 bob. A whole package. Yo ni envelope plus. Yoka spread. Na kucharge. Full scap plus envelope. Yo ni full package 5 bob.
na mkate nakumbuka hiyo donut ilikuwa 5 bob 6 bob actually. So tulikuwa naita ingara, kiluya ingara ni ile kitu ya kubeba maji hapa ya mademo akenda mtoni. So mimi nilikuwa mtu wa ingara mbaya sana. Nikitaka kula sijui blue band nilikuwa naanza kwa sasa self sufficient. But to cut the whole story short, all I remember is by God's grace there was a Peugeot Marshall's country competition. Ilikuwa those days Peugeot were Peugeots. 504s, 505. Yeah, 505. Kuna station wagon pickup na saloon. Hizo sasa ndizo zilikuwa magari. So walikuwa metoa competition inaitwa I looked into the future and this is the Peugeot that I saw. So you are supposed to, it was actually a countrywide but also international competition. Hey. Intakana uchore Peugeot ya 2022 then. Nikasema aha, hii ndio challenge. So I went to my dad, I must thank him so much. Nilikuwa naenda ilikuwa to art center somewhere I think on Kimathi Street. Kambia dad mimi nataka unibuy materials. Anambeza nini? You just buy me. I think by that time it was cheap. Kununua hizo vitu zote, oil paint, brushes, stroke, hizo ma canvas. Ilikuwa kuja kwa around 1500 if I'm not wrong. So I bought all those things. I remember people were studying for mock in Kakamega High School. Me I said, hii mock najua naenda kudunda. Sasa ni nijidanganye nini? Wacha nikubali nitadu. So I left school nikahepa, nikaenda St. Mwogo. St. Mwogo ni bado tu ni penye mother yuko. Kuna mti ya maembe hapo chini nikaenda nikakaa. Nikaangalia hizo papers. Nikaangalia hizo papers wakasema wanataka gari gani? Moja. Esta nilichora gari, mpaka nilichora iko na milango za glass. Ukiwa ndani kuna maluni za finye inakuwa tint ama una finye inakuwa one way. Mtu wa ndani anaona nje au nje au ndani. I do that car. And then after that nikasema just to show them that I'm capable. Nikachora zingine 30. 30? Yes, more. Kambe, just to show you that I'm not... Guessing. Guessing. Is if look. Penana, kisigino. Hii ndio itakuwa title ya hii video. Upiga penana kisigino. Basa. Nikachora zingine 30. Nikazieka hapo. Remember my art teacher doesn't know. My fellow students don't know. Nikazieka PO box. Ilikuwa kisha zichora zote unaenda kwa branch ya Peugeot Marshalls in your area. Kama Nakuru, Mombasa, Mukurweine, Nyeri, unaenda una drop huko. But were they in Kakamega? They were in Kakamega. Okay, so. Peugeot Marshalls, bana, walikuwa wadosi yo time. Nakumbuka banks zote walikuwa na noma. Peugeot, Kenya Police, yep. Special Service. It was service. A car of choice. Car of elegance. So mi nikapeleka hapo kwa hii ofisi ya Kakamega, Peugeot Marshalls nikaiacha. Then nikarudi kufanya mock kaka kazi nikaifanya nikadunda basi nikajua. Ah, kwa nini? So mimi my ana nikwa shule nilikuwa najua tu na need mean grade poor. That's what I was fighting for. Because yes. I knew mimi mambo you're not getting an A. I'm not getting an A. But neither am I getting an E. So hapo katikati ni kasini sawa. Kwani umejuaje? Nikasema tu hata kasi plus miujiza. Si ah sawa. Ah na mimi niko sawa. Si for sawa. Sawa bana. Si for sawa bana isto. I'm telling you. Tukaenda hiyo ilikuwa ni second term, tukaenda third term. Third term tunarudi hivi. National results zimetoka. Peugeot ilikuwa nalipia by the nation every Sunday, ilikuwa nalipia full page. Ikatoa list za wale top, ilikuwa top 7. That time kuko na provincials, haikuwa county government. Yes. Ilikuwa Western province, yes, Nyanza exactly. province. There were 8 provinces. There were 8, so, yeah. Yeah. So ikatoa hizo 8. Watu wako na hapo Smith Mwatia. Ametop. Tasa pia kuna mademu napeleka nao mbio, ugino wanikata, ugino wanikii. Lakini kusikia, pia wanandika barua, congratulations, we saw your name in the paper. Niko, yes. Sasa huyo ni Mukumu Girls. Shule kuna tusumbo sana ni Limuru Girls. Wacha tu. Kwa comments ingia. So, boss. So it's cool kila msesa ila including your fine art teacher. Yes. Fine art teacher akwa ameona hiyo imetoka hivyo ya provincial. Yeah. Tani kafika mchujo ingine sasa wakabakisha the top 4. Si ni 8. So top 4. Mimi niko hapo. What? Teacher akaniambia ni nini inaendelea hapa? What is happening? Hey, when did you draw this thing? Kambia ile time watu walikuwa wanafanya mock mimi nilifanya tu. Kasema
wewe ndio ulikumekata ningie art. Sasa ama art student wote hakuna mtu alikuwa amefika hapo. The whole I'm not talking about my You're talking about the country. Not even country, means Kamega High School. See, I'm not talking about form 4s. I'm not talking about naongea stream ya form 4 hakuna mwenye alifika hapo, form 3, form 2 na form 1. So mimi ndo Ronaldo hapo. Nata hizi muziki, that's what's jazz in me. I'm telling you, that's no music. Na baadaye sijakwambia sasa muziki pia nimeiva mbaya sana high school. Hiyo pia ni part B. Okay, okay, part B tunaingia. Tunaingia. Eh, hii si tieni long. Lakini tuendelee. Watu wakasema, "Eh, huyu Smith ni nani bana? Huyu Smith nani?" Na unajua baadaye niko nianza kujulikana as a rapper. What? Independently also. But pia hapa sasa hii ukitaka kuja official ama ni corporate pia tuko sawa boss. Eh, Marshall simetambua. So ikafika mahali tukafika finalists watu wangapi? Watatu. Watatu pekee. So hapo uko show unatoka na do. Whether utoke number 3 ama number 1. Yeah. Nikapigwa na manager wa Marshall's Kakamega. Sasa yeye anakupigia wapi? Alipiga shule. Oh, okay, shule. Mimi niko kwa class nasikia unaitwa kwa Prince. Mm-hmm. Niko watu wako Prince akikuita hiyo ni expulsion. Yeah. Ama sijui umedu nini. Juu hata number 1 ni wengi. Number 1 sasa si kila stream tuko na stream karibu 5. Exactly. Number 1 karibu mtu 20 kwa shule. So umeitwa na Prince. Prince kuniita nikamwambia, "What did you do?" Akasema, "What do you mean?" Akaniambia, "I'm with the manager here. I've been asked to ask you to go to Pujo Marshall's Kakamega, you talk to the manager Mr. So and so. I just wanted to let you know we are so proud of you." Hey, boss, man. Boss. Umekuwa superstar. Boss. Boss. Ati nini? We are so proud of you. We are so proud. Whatever you've done for this school is something that we can never forget. Nika sema, wow, thank you, God. Nikuwa nimeanza kujua God hapo kiasi. Nikapelekwa, nikaandikiwa barua, nini, nikaambiwa toka enda. Nikaenda mpaka Kakamega Town, Pujo Marshalls, nikapata manager hapo hivyo. Anakambia, "Are you Smith Mwatia?" "Yes, Smith Mwatia." "We are so proud of you." Yeah. "We are so happy." "We are so glad." "Now, what we want you to know is we've been asked, we're supposed to give you a team to Nairobi. We need your parents, we need your teacher. And then these are the hotels that are there. They've said everything paid for." Guy. "Yes, you need to pick between these hotels." Wakanionyesha picha Intercontinental Hotel. Wakanionyesha picha ya hotel kama 5. Kuna ingine ukienda juu hapo. Wanaambia choose any hotel in Nairobi. Pan-Africa. Hiyo ndio Valley Road. Yeah, Valley Road. On the left. On the left. Pan-Africa. Wanaambia choose any hotel. Wanaonyesha mapicha. Wanaambia choose any hotel that you want. We will pay. It's been paid from unajua France ni Pujons za France eh? So ni kama imetoka headquarters. Hey, kitu ilikuwa kubwa. Yes, nikaambiwa pick any hotel that you want and pick your parents must be there, your teacher must be there, and maybe if you have a best friend unaenda naye. So nikaangalia mimi sasa unajua tumetupishwa rada mara tuko Nairobi mara tuko Kakamega tuna mara tuko Stent Muogo. So nime lose bearing ya sijui nitaenda hoteli gani, sijui elegance. So mimi nikaangalia tu mwingine refu hapo nikasema I pick this one. Basi kumbe nimepika ambassador hapa. Reception mambao tu. Mungu anisamee. Asante. Nimepika ambassador hotel bana. But I'm thanking God because they kept their word. Walipa kila kitu. Wakalipa kila kitu. Ulichukua teacher yako ya fine art? Of course. Nikasema tu wacha tu nichukue teacher wangu. Nikachukua teacher wangu Mr. Mushira. Tukakuja all the way to Nairobi. Best friend ukachukua? Nikachukua Fred Adagala. Oh. Yes. Pia he was one of the best actors in Kakamega during the plays, hizo manipulations, hizo vitu. Na pia mother akachukua best friend yake. Mbuyu sasa tunge mchukua juu wako Nairobi. Sipo mbea alisha relocate. Sisi hao mpaka ambassador hotel. Kufika hapo hivo. Nikapata finalist tulikuwa. I don't remember the third guy. But tulifika mali tukafika final wawili. Mimi na mse wa MFA. Nakuru kuna MFA. Moi Forces Academy. Yes. Mse alichora na comp bana. Akanipita bana. Nikasema ni sawa, mimi sina noma. But I remember the first prize was 25k, the second prize was 15k. So you were second? Yes, I was second. Nikasikia mazini nini hii? Ati sasa msee amenishindana,
Ah, nikasema ni sawa, but nikatoka hapo nikapatiwa hoteli, nikapatiwa do, nikapatiwa nini nyingine. Sikuwa najua kuitisha gari, but ingekuwa saizi, nikasema mpaka nipatiwe nini? Gari, Peugeot, kapusho. That was the beginning of my confidence now. Kutoka hapo hivyo, sada kurudisha nyuma. Yeah, because music. Music sasa. When I was in Mbale High School, niliingia huko, they were very good in choir. Kuna teacher kwa Mr. Chole. It so was, first way, kabla tuingie music, mm-hmm. your climax umeisha ni boring. Your parents must have felt proud. Ilikuwa. Ilikuwa on TV. Kulikuwa na TV your time? Ama, ilikuwa. But what I remember, Nation really pushed it. Okay. Nakumbuka vizuri sana. Because nationwide, everybody alijua about this. Definitely. Same. Everyone. It's on record. Wali publish. The winner it's is. On, it's on record. Kabisa. Hata tukichukua hizo mazawadi, tulenda Marshall's headquarters hapa Nairobi. Mm. Tukapigwa mapictures. Kwa all over the newspapers and all that. What did that do to your parents for you? They were so excited. Because you see, at that time, for you to say you want to do fine art, I understand why your parents are like, fanya engineering. Mm-hmm, nika Nika saizi unataka kusema unataka professional social that, media pool player. Yeah, pool exactly. Wewe unataka kuwa professional mse kucheza pool. What are you talking about? Yeah. Ama into nini bowling. Yes, exactly. Unani understand. So it was something like that. So it must have built confidence into your parents whom say mm-hmm. kuna kitu. Yes. Nilikuwa nasema tu mimi nifanye hii fine art kitu. Ndio hiyo. Na nilikuwa na harass my dad vibaya sana. Uzuri alikuwa anasikia. Oh, you're supportive. He was very supportive. Simukambe kama hiyo site. Aliendio alinunua hizo vitu. Ndio alinunua hizo vitu of course. Nikatoka hiyo doa nakumbuka hiyo ndio nimeke nyumba ya kwanza. What? My first house inaitwa Isimba. When you are a Luya man, ukishapitisha 18 mpaka ukuwe na mali penye unalala apart from your parents after circumcision. You need to get a lion. It's called an Isimba. So that's the money nikatumia kuunda Isimba. Na ikabaki. So hiyo nyumba bado iko? Imebomolewa tu juzi. Okay. But imebomolewa tu juzi like less than 3 years ago. So what happens now you start living in that house? Yo yes. Unakuwa nyumba yako. Sasa hapo ndio sasa msiana. Hebu nitichi culture pole. Hii culture ni noma. Culture ni noma. Na hizi ma.com. Usicheze na .com sikizeni hapo kwa comments. Go visit your parents na your grandparents at home mjue hizi vitu. So in Kakamega when you are